Makamu wa kwanza wa rais wa Burundi Gaston Sindimo ameongoza sherehe za ufunguzi wa makao makuu ya kamisheni ya utafiti wa afya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki mtaa wa Kigobe mjini Bujumbura, akiahidi azma la serikali yake kusaidia kamisheni hiyo kutimiza majukumu yake, kwani kuwepo kwa makao hao ni ishara kuwa jumuiya ina imani na taifa la Burundi kuwa mwanachama muhimu katika kutekeleza malengo yake. Shughuli za kituo hicho ni kukusanya taarifa na kuchambua taarifa kuhusu hali ya afya pamoja na teknolojia zinazohitajika kuiboresha.